This is Thilila in Manungu. This is Thilila in Turiani. Ndivyo unavyoweza kuita baada ya show kali, show ya kibabe iliyoonyeshwa katika mchezo wa leo kati ya Simba Sports Club dhidi ya wana Manungu. Wow, hawa ni wanaitwa watu wa miwa kutoka pale Morogoro. Si wengine ni Mtibwa Sukari. E bwana, huu mchezo ulikuwa ni balaa. Huu mchezo haijawahi tokea. Watu wameanza ligi kibabe kweli kweli. Mchezo umezalisha magoli 6 ambapo mnyama Simba amedhihirisha ukubwa wake mbele ya Mtibwa Sukari kwa kuwafunga mabao 4-2. Simba ameonesha kwa nini ana mataji 22 ya ligi kuu Tanzania bara na kwa nini Mtibwa Sukari ana mataji 2 tu ya ligi kuu Tanzania bara. Simba ameonesha kwa nini yeye tofauti ya mara mwisho kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara ni miaka 2 tu iliyopita, wakati Mtibwa ikiwa ni zaidi ya miaka 20. Tofauti hiyo imeonekana leo pale mkoani Morogoro katika uwanja wa Manungu ambao unamilikiwa na Mtibwa Sukari. Mnyama Simba mabao 4-0 anaianza ligi kwa kishindo kabisa, kwa ushindi mzuri japo watabu wenyewe wanasema jini katoka lakini mganga yupo hoi bin taban. Shughuli ilianza pale Simba lipopata bao la kwanza kupitia kwa Jean Tolia Baleke, kunguru mweusi huyu kutoka pale Lubumbashi, ambaye aliugusa mpira kidogo tu kwa cross ambayo ilikuwa imetoka upande wa kulia wa Shomari Kapombe. Akaugusa kidogo tu, mpira ukajaa nyavuni. Alikuwa ni Willie Somba Onana. Baada ya kupewa pasi na Clatous Chota Chama, alionyesha umwamba wake kwamba kwa nini Simba walimtoa pale Rayon Sports ya Kigali nchini Rwanda. Ameonyesha yeye ni Onana kweli kweli. Yeye ni mchezaji wa boli baada ya kufunga bao safi kabisa la pili. Sasa wakati Simba akili zao zikiwa tayari wameshaitawala game, mashabiki wakiwaza kwamba leo Mtibwa Sukari anapigwa nyingi. Matarajio ya mashabiki wa Simba Sports Club ilikuwa Mtibwa afe nyingi. Watu walidhani huenda yale yaliyotokea Kitayos FC au Tabora United huenda yatakwenda kuwatokea tena Mtibwa Sukari, tena hasa Mtibwa katika dimba lao la nyumbani pale pale apigiwe sebleni kwake na Mtibwa angetia aibu. Lakini alikuwa ni Mateo Anton ambaye alibadilisha dhana hizo. Alimpima umri Mohamed Hussein, alimsongesha kweli kweli, alimfungisha tela, alimjaribu. Mohamed Hussein una miaka mingapi? Mohamed Hussein anajibu, mimi na miaka 21. Kama una miaka 21, twende kazi. Mateo Anton alikimbiza kweli kweli, anakwenda kuipa Mtibwa bao. Mateo Anton huyo huyo tena anatoka baada ya makosa ya Jemalone ukuta wa Yeriko. Mateo Anton anakwenda anafunga. Chuma imesimama, shilingi ikasimama, mabao 2-2. Watu wa jukwaani hawaamini. Tayari Robertinho akawa ameshaanza kupagawa, wachezaji wa Simba waelewi inawezekanaje mabao ambayo sisi tumetumia nguvu kuyafunga wao wanayarudisha haraka haraka na kwa urahisi kiasi hichi? Hapana, haiwezekani. Lakini mtoto mdogo halali na fedha, ndivyo ambavyo Waswahili wanazoweza kusema. Kwani haikufika hata mapumziko, Simba Sports Club wanaweka chuma ya tatu. Ni nani huyo? Ni yule namba 6 ambaye tunasema kwamba Simba wanasema kwamba walimuiba airport mbele ya watani wao wajadi ambao ni Dar es Salaam Young African. Fabrice Ngoma goli lake vile vile kama alivyofunga katika siku ya Simba Day dhidi ya Power Dynamos, ndivyo alichokifanya dhidi ya Mtibwa Sukari. Ni yule yule Fabrice Ngoma namba 6. Hate yake ndefu, anapanda juu hewani, anapiga kichwa kizito kama alichokipiga Mohamed Yusuf Enesli dhidi ya Manchester City. Fabrice Ngoma anafanya hivyo dhidi ya Mtibwa Sukari, piga header nzito kweli kweli. Golikipa hajaiona. Waya, chuma inawekwa ya tatu. Wakati Mtibwa wanaendelea kutafuta bao
wakati Mtibwa wanatafuta bao la kusawazisha, game ilikuwa ni kali baya mno. Hii game ya leo ina intensity kubwa sana. Mtibwa wameshambulia, wamefanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba wanachomoa au wanasawazisha goli na kusomesha ubao kuwa 3-3. Sasa wakati wao wanafikiria hivyo, wenzao Simba nyama mkali naye akawa anafikiria kuongeza bao lingine. Anayewaza vikubwa hupata vikubwa na anayewaza kidogo ukosa kabisa. Simba ambaye alikuwa anawaza kuongeza goli la 4 ndiye aliyefanikiwa katika malengo yake. Clatous Chota Chama Mwamba kutoka pale Lusaka, Zambia, majirani hao. Hapo unazungumzia bomba la Tazama, unazungumzia leli ya Tazara, washirika wakubwa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ha, Clatous Chota Chama anaweka bao la 4. Bao maridadi kabisa, kwambia Chama anafanya mambo yake. Chama anafanya Chama things. Ni Chama huyu huyu ambaye wana Simba wanamwabudu kila siku. Chama anataka kurudisha tuzo yake ya MVP ambayo aliipata msimu wa 2019-2020. Anataka irudi tena mikononi mwake. Hao ndio Simba. Wamepania, wanania na wana sababu na wana kila jambo na wana kila sababu ya kutekeleza kile ambacho wanataka kukifanya. Wameanza kwa mkwala ligi kuu Tanzania bara 2023-2024. Sasa wanayemsubiri ni mtani wao, si Azam FC bali ni mtani wao Dar es Salaam Young Africans. Amalizane na masuala ya kimataifa then aje kwenye ligi na yeye acheze dhidi ya KMC. Yeye atapata ushindi wa goli ngapi? Kumbuka mpinzani mkubwa wa Simba Sports Club ni Dar es Salaam Young African, si kwenye mbio za ubingwa bali ni katika uhalisia wa maisha. Simba hao leo wanangala, leo wanamelemeta. Ahmed Ali analukaluka na fly, Tobias Kifalu ligalambwike chali. Yale maneno alikuwa anasema yamemponza, ndio hile tunasema ulimi uliponza kichwa, na leo ulimi umemponza Tobias Kifalu ligalambwike. I say, ni bala. Wewe mtazamaji wa Gama Media, unaweza ukatoa maoni yako kwa jinsi ligi ilivyoanza, wapi unapowaona Simba, kwa sababu baada ya magoli yale mawili kurudi, shutuma zikaanza kwenye comment mitandaoni. Gama Media, watu wana comment, kocha Robertinho aondoke, kocha Robertinho sui aiwezi team, kocha Robertinho hivi na hivi. Lakini baada ya kushinda, wote wamegeuka na sasa wanampongeza mwalimu Roberto Oliveira au Robertinho. Sasa wewe mtazamaji wa Gama Media, maoni yako ni nini? Unaiona wapi Simba? Je, msimu huu wanaweza wakarudisha taji lao ambalo kwa misimu miwili mfululizo limekwenda kwa watani wao wajadi Dar es Salaam Young Africans, ambao kwa sasa wana mataji 29 wakitafuta taji lao la 30. Simba watakubali Yanga afikishe taji la 30 ikiwa yeye bado hajafika mataji 25? Atakubali? Simba atakubali kuvumilia wananchi wapite tena na paledi pale Msimbazi? Taji la kwanza tayari ameshampokonya ambalo ni ngao ya jamii. Sasa yamebaki mawili ambayo ni Azam Sports Federation Cup au FA pamoja na NDC Premier League. Ndio mtihani ambao Simba wanao kwa sasa. Lakini tayari Mtibwa kachakazwa. One down. Sasa zilizobaki ni mechi 14 zingine za mzunguko wa kwanza kabla ya kumalizia mechi 15 zingine za mzunguko wa pili. Sasa wewe mtazamaji, ili kuendelea kupata updates mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara pamoja na ligi zingine huko nje ya Tanzania, cha kufanya ingia YouTube search Gama Media. Ukishaipata Gama Media unabonyeza pale pap, ukishabonyeza itakuja alama ya kengele. Tukibonyeza pale utakuwa umesubscribe. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha, uta like, uta comment, uta share. Pia unaweza kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Mitandao yetu ya kijamii tunapatikana kama Gama Media TZ, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, kote Gama Media TZ. Mimi ni shushushu wa kitaifa.